That's good. Wow. Nam, hujambo na karibu katika Artboy TV. Ni wako mchambuzi bwana Joseph Boy. Basi hii ni video ambayo imefanywa kama wiki moja ama mbili zinaweza kupita pale hivi, ni ambapo alikuwa na shooter ya video kali sana na mposti ambayo saa hii inafanya vyema sana. Ni video ni yake kubina bim wa FB. Si wanaendana. Kuna vile chemistry kimaji, manake hii ni chemistry. Manake tumeshasikia Oga Obinna na Dema kamwe hawadate. Ila chemistry yao ikamacha. Kiangalia kama ni show mbalimbali ambao wameweza kufanya kabisa, utakubaliana nami. Dema Facebook ni mcheshi, naye Oga Obinna anakuwa more creative, manake ndivyo inatakiwa ikuwe. Ni video ambayo ilichachisha sana, ikachangamsha sana mafans wao. Tunaona kama Kilok msemaji Soha town na hukua na makeup yo guys beautiful. Kuna mama akisema to mix kabisa venye unataka, manake unapata Oga Obinna ajaweka wazi kwamba wanadate naye Dema Facebook, manake anasema pale katika interview ambayo itachiliwa juzi ni kwamba ni kazi. Ila unapata Dema Facebook pale akihojiwa pale anasema huyu ni bibi atake achezewe. Kuna mwingine hapa anasema Defi, we look good, oh yes we look amazing together. Kuna mwingine hapa anasema ana smile yake kawa, how I love her in only God who knows. Mwini tu mbalimbali ambapo watu walichangia we look good na chemistry yake Oga Obinna na Dema Facebook. That's good. Kuna hii video. Wow. Na kumbuka ku subscribe na Artboy TV. Okay. We look good. Yeah.